Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumezo kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuaro ya MTN8 Cup 2023 pale nchi Afrika Kusini, ambapo hadi hivi sasa michuaro hiyo ikiwa ipo kwenye hatua ya semifinal ama hatua ya nusu finali kuelekea kwenye hatua ya finali, ambapo tunaona hadi hivi sasa kila timu ikiwa ina pambano zito sana la kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kimeweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ambapo kila timu hapa ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kufanikiwa kusonga mbele ni kuweza kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya MTN8 South Africa Cup kwa mwaka wa 2023. Na hivyo basi tuseme kwamba kila kitu tutakishuhudia hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huu kati ya Stellenbosch FC zidi ya Orlando Pirates. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile kinachostahili ni kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri ya kuweza kusonga mbele zaidi, hasa kwenye michuano hiyo ya kuingia kwenye hatua ya finali ya michuano ya South Africa MTN 8 Cup 2023. Hivyo basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana, kama ni Stellenbosch FC atakayeweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua ya finali ama ni Orlando Pirates itafanikiwa kutinga kwenye hatua ya finali. Tutashuhudia matokeo pande zote mbili na tunaamini kwamba kila timu ikiwa imeweza kujiandaa vikali zaidi na kuweza kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya finali ya michuano hiyo ya kombe la MTN8 kwa mwaka wa 2023. Lakini hivi sasa tunavyozungumza tayari mechi hiyo imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kati ya Stellenbosch FC zidi ya Orlando Pirates? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi mchezo huo wa kibabe sana. Hii ni michuano ya MTN8 2023 semifinal ya kibabe sana pale nchini Afrika Kusini. Endelea kuna skobari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.